Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutupatia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi ambaye fiha usiku ambaye ni bora kuliko usiku miezi 1000. Usiku moja lakini ni bora kuliko nini? Miezi 1000. Mbona Mwenyezi Mungu katupatia hii? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tu nini? Tukazane, tukimbilie khair. Na ndio pia itujazie nini? Mizani yetu ya hasanat siku ya kiyama. Na Muislamu saa zile anapokea mgeni ambaye anamkujia kutoka safari ya mbali, iwe ni familia yako au ni mtu business partner wako au ni rafiki yako ambaye amepotea kwa siku mingi amejakutana naye, saa zile unaenda kukutana naye lazima uko unafanya nini? Unajitayarisha. Hauwezi kwenda kukutana na mtu ambaye mmekaa bila kuonana kwa muda mrefu uende tu ghafla. Umetoka tu kwa kitanda umeenda straight kwa gari umeenda kumchukua airport, la lazima uoge, lazima ujipake marashi, uvae nguo nzuri, yani unajitayarisha kukutana naye. Nyumbani wache amri, tayarisheni nyumba, pikeni hivi, fanyeni hivi, huyu mimi najua anakuanga hivi. Lazima mtu afanye nini? Ajitayarishe. Na katika mwezi wa Ramadhan Muislamu anafaa kujitayarisha in advance. Unasikia? Muislamu anafaa kufanya nini? Kujitayarisha in advance. Na saa hizi sisi kila Muislamu sahi kila mmoja wetu ashaanza kuprepare. Na katika kujitayarisha inagawanyika aina mbili. Kuna kujitayarisha ya madi kifedha. Mtu labda kama alikuwa na daiana madeni na nini, anaanza kurisha pesa yake kwa sababu yeye anataka family, sitaki familia yangu kuwa na shida hii mwezi, lazima ninunulie chakula, niwekee kila kitu tayari. Na kuna kujitayarisha kiruhi ambayo wengi wetu maala asafi shadid tunasahau wengi. Kwa maana Muislamu sasa anajitayarisha kwenda kukutana na Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambaye lau ukifanya ibada vizuri na umalize hiyo Ramadhani vizuri, Mwenyezi Mungu akukubalie, utakuwa umefaidika zaidi. Miongoni mwa faida zake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi ya Ramadhani kila siku kuna utaqa'u minan nar. Kuna wale Mwenyezi Mungu anawatoa katika nar. Walikuwa wakuwa ashabu nar, Mungu anawatoa, anafanya nini? Anakuwa ashabu janna. Hakuna fadhila kubwa kuliko hiyo. Ndugu Muislamu, sisi tunafaa kujitayarisha kukutana na hii mwezi.